kuja hapa na tumeomba Masai wote wahakikishe ya kwamba wakate kura, sana sana wale wa vijana ambao wamefikisha miaka 18, na tunataka wakate kura kwa sababu imebaki siku chache sana, na tumeshukuru wamekubali wataenda kukata kura. Jambo la pili, tumesema sisi kama Wamasai tutaendelea kuhakikisha ya kwamba kimila yetu ya Wamasai itaendelea kudumishwa katika hizi kaunti ambazo ni za Wamasai, na tunataka watu wengine pia wahige sisi, kwa sababu hii kabila yetu ya Wamasai bado tunataka kuendelea na ile kimila yetu. Jambo la pili, nafikiri nyinyi mnasikia sasa siasa inataka kuanza. Kwa kweli tumeanza kuona mawaziri wameanza juzi Kisii wakatangaza ya kwamba wataenda kuunga mkono mtu fulani. Wengine walikuwa pande ya Turkana wakisema wataunga mtu fulani. Hata mimi nikiwa ole mjutu, mimi niko na haki ya kisheria niseme ni nani president wangu na ni chama gani nitaenda kuania kiti ya ugavana ya Narok. Tayari nimetangazia nyinyi ya kwamba watu wangu wote wa Masai wala ambao mimi watanisikiza ya kwamba tutaenda kuunga mkono naibu ya rais William Samoei Ruto. Na mimi nitasimama kwa kiti ya UDA kama chama. Nitatafuta kiti ya ugavana na nitasimama kwa chama ya UDA. Wale wa ndugu zangu ambao wanasema wanataka kwenda nomination ya Ndutu, karibuni, lakini mjue mimi ndawashinda nyinyi asubuhi. Wewe tumekubaliana? Ndio. Ndio.